Lakini sasa siwezi kosa kazi. Easy.
Hii inakuwa na kazi yake. Ni skin ni brother. Wewe fanya hivi eh. Hakuna haja kupingane bure. Unaona fanya hivi, wewe chukua kidogo, mimi nichukue kidogo manzi eh. Ndio hata kama tumekosa eh. Mungu pia atua. Mimi jele tumie. Mungu atumie hizi vitu ni ngori. Sasa hii unaonaje hii kibeti sasa? Hii ndio kitu yenye gava inaweza patia tu mtu for free manzi. Mimi nashangaa huyu dema ametoa wapi hizi? Huyu demi yote amekula ya China. Sawa tu. Sisi mimi shuali. Fanya hivi eh. Njito mrudishia. Lakini lakini acha. Chikibua kangabu angalia kama mpeleke hizi kidogo, si ndio? Mrudishie tu. Kuna kitu tunaweza fanya naye. Niangalie cheki miongoje tapo daka mbili. Haina mimi niko tu hapa sawa. Sawa. Teketeke. Mrudishie mwanze niko hapa harakisha. Hawezi kuwa. Hayuko. Ah, sasa tufanya hivi. Mimi tuchome. Ni maana kitu. Nini hapo? Kuna mtu anazao. Amerudi. Bas. Aye. Ngoja. Kuja. Mambo kuja. Habari yako? Nimepata kazi. Bros nilikwambia. Yeye haiwezi kosa kazi yake. Ngoja nani? Ingia nani tuongee. Wow. Wow. Kosefu, life ya geto na ya pana, guy.